Gloria, aleluya, amén. Gloria, aleluya, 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 aleluya. Puro Jesús. Amén. Oh,
Dini Jehovah mari wakuka bisa nika yeti kika mimba urana. Usawa na wame wa mari kuze kwa. Usawa jiti ya ufana nizu wakalezwa. Kala uri ufana nizu ya chingu chini kunenga kumusoro. Kala wechi nipanika pasi. Kala wechi nipanika sipenika. Usawa kukabila igrozoka na kushishundira. Nukuti ni Jehovah mari wakua niri mari ule godo. Niyorawa na nabila kwa jini zomazi baba awo. Kusikila kuzwe chita mne wechina rano niwenda. Nishitila nyashane furu zomazi alano nida. Anochenda jamilero ya. Usale wa zitana Jehovah mari wakua masina. Nukuti Jehovah angare kekupa mosa. Unorewa zitana kepasina. Rangani ya zwana sabata kuturisha kateri ya jene. Ubate ya mazwamata na tuwite mabasa yako ose. Asi zwana chinome. Isabata na Jehovah mari wako. Usatome bata mabasa na arao. Iwe. Kala mwana kumbana wako. Kala mwana sikana wako. Kala mwana wako. Kala mwana kazi wako. Kala zifuo zako. Kana mweni wako nuka ni maso wako. Nobuti na maso mata natu. Jehova kena nenga nepasi. Nekumwa. Nefrosi zini mkati maso. Aka zorula nezore chinomwe. Na izozo. Jehova kena mpapata zwana sabata. Aka rinda zime. Kunza mbaba wako na mayo wako. Kuti maso wako na majinji. Kwa inga aropi wana Jehova mari wako. Usamuraya, usaita ukombe, usaba, usabu kuro kwa konema, usachiwa imbaya kwa kwa, usachiwa mkazo kwa kwa, kala mranda wake, kala mranda kazi wake, kala joma yake, kala mbogoro yake, kala chimacho kwa kwa, kuzai Jehova. Mama,